Iceman were mu hobe. Woi woi woi, vitunguu zangu zimeungua. Sasa hizi ni nini? Hata sina zingine mwana. Wamaita. Hey, Awinja, nini unanishtua hivyo? Wamaita, hizi ni tabia gani umeanza? Unaongelelea nini? Oh, Wamaita, umekuwa ukitamani mtu wangu, si ndio? Osoro. Mhm. Hata tubaki wawili kwa hii dunia, heri nikufe single. Iyo, nani ametaja hikio? Haya, umeanza kuwa kamkora, Awinja. Hapana, si huyo. Wewe, huyu ni mtu wangu nilimbukitambo. Excuse me, mbele yako. Kabla nimeanza nilikuwa nimeshabukitambo, umesikia? Wise man were muhope is my pay, umesikia? Sawa basi, mchukue, hatuwezi bishania 45 seconds, man. Niko na wangu wa 2 hours. Oh, Kipchoge. Oh, hiyo iko sawa. Basi wacha nitoe picha za mtu wangu. Wewe nimekuambia ni wako lakini usitoe picha. Hapana, unaweka picha za mtu wangu kwa sababu wewe ni Kipchoge. Hamtaishi hivyo. Nini mnagombana hapa? Nini huyu? Anasema tu nimemwibia mtu wake. Na si ndio? Huyu anachukua Wise Man were wangu na mimi ndo naongeanga na yeye kila siku na mtumianga SMS kama 5. Unajuana? Wango. Hawajuani. Sio kuchuana. Yaani unaona kama sasa hii kuna Tusker Champions of Cheer. Unaweza ku SMS Mkenya yote ambaye anacheza kwa Olympics umpatie motisha. Na si nimekuwa nikifanya hivyo? Ama unadhani ni wewe peke yako unajua? Tuache kelele. Hiyo ndio gani? Wewe unachuanga nini? Kila kitu hakuna kitu unachuanga. Aya sikiza. Bora tu ununue either Tusker Laka, Tusker Mallet, Tusker Saita, Tusker Light ama Tusker Ndimu. Bora ni ile ya chupa na utakuwa mtaani. Unaona hiyo bottle top? Hiyo namba iko hapo. Nota. Huyu ajui mbodo dos. Unaona hiyo namba iko kwa hiyo bottle top? Unatuma kwa 20770 na unaweza kushinda zawadi yote kila siku na kila wiki. Unaona the same number 20770. Unaweza text any athlete. Ndio, bora kwa tu uanze na the word cheers. Sasa fanya hivi. Kwa hiyo simu yako, enda udownload app ya Tusker Champions of Cheers. Hapo ndio mimi najuanga kama SMS yangu imefikia were wangu. Wacha hata mimi niende ni SMS Faith Kipie God sai tu. Hey, uko na pipi? Ngoja wewe. Hauna bwana? Wewe. Hai, sio tabia. Yaani kitu ya Tusker Champions of Cheers ni wa Kenya kusupport wa Kenya wao ambao wako kwa Olympics. She. Anywho, wacha mimi niende nika SMS Wise Man were wako. Wewe unaenda pina kitungu zangu. Kitungu ni kitu ya kunyima mtu na inaenda kunililisha.